Tabia za kupendeza roho, tabasamu ya kupapasa macho, sauti yako nikisikia pia natulia, yani punguzi ya sira nazo. Urembo wako ulininasa roho, siku ya kwanza kukuona kwa macho. Sa moyoni umekwamia, siwezi kutania, njoo unipunguzie mawazo. And I feel you in my air when I breathe. I see you in my dreams when I sleep. You're the one I've been waiting for all my life. Deep down in my heart I believe. Unanifeel na kufeelini real. The one I've been waiting for all my life. Uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wendo mama yao. Ni wewe nachagua, si semi nao, si semi. Oh baby, you hello people, someone. That's Aisha, and today's her wedding. She looks so pretty, and I'm jealous. I wish it was my wedding too. And yeah, it's a happy day, so wish everything well and everything. Yeah. Thank God. Yeah, we look so great. So look at our brides, gorgeous. I'm so glad I have the most stuff for my mom. I'm jealous. And my dad. Yeah, this is our day today. Today. Oh, great. Today's our wedding. Thanks, guys. So happy. Otegon chobalo, mwade mangano. Idonte, I've been searching for you. Otegon chobalo, asademo yoko. Idonte, I've been searching for you. Fortunately, you, wefunu watadema. I want tata beya, baby na sweet papa. Baby get you something, unekene nu watangwelu something, hachalugo wani. Ghana girl say she want marry me, yo. I hope say she sabi kukuwate. Hope your love go sweet past the sheet, oh. Baby girl, I say your body na killer, oh. Hey, I'll be the diet of your body, oh. Only on your body. That girl for the corner, tell somebody made a call, I'm up. Where see the wine, I'm a see fire for body, oh. And if you follow me, go now, nah, enjoyment go kill em. Baby girl, you bad. Girl, the way you whine, I demand over you, girl. I demand over you, girl. Say you are my woman, my superwoman. I demand over you, girl. I demand over you, girl. Die for the love. Girl, I want me, she want for the love. For the no, get the one for the die for the dog. Die for the dog. Get the one if you want for the dog. Get the love for the no. Get the die for the die for the no. If I sing for you, you gon' love me, oh baby. Love me non stop. I will love you non stop. Always this you want top, baby, oh baby, oh. All over the world, one want me, oh. Play the music non stop. Tell them dance to my song. Tell them shake it bum bum. Oh eh. That girl for the corner, tell somebody made a call. I'm up. Oh eh. Where see the wine, I'm a see fire for a body. Fire for a body. And if she follow me, go now. Sinzi gihe nsigaje kwisi,
sinzi umubare w'inyenyeri ariko hari ikintu kimwe nzi neza ijana ku ijana nuko ngukunda yehehe wowe nzira igera ku munezero wanjye umutima wanjye wawuhinduye iriba ry'akanyamuneza yo indoro yawe inkoraho ntashyikira umva ndagukunda ndagukunda rimwe na rimwe mbura amagambo mbivugamo mbumva naguhobera gusa ngatuza y'urukundo rwanjye y'urubavu rwanjye ibyo ntukabishidikanyeho ndagukunda nkozeho numva umubi irusubijwe nkundi yuse ku gasekundeba biryohera umutima wanjye no mu bandi mba n'uvuri ishema ryanjye mwambaro nambara nkaberwa kuba kure yawe
Ladies and gentlemen, we welcome you here. Sikilizeni wandugu, tunawakaribisha nyinyi wote hapa. On behalf of Siddiqui and Aisha. Kwa ajili ya Siddiqui na Aisha. And I was going to say. Nilikuwa nafikiria kusema. And I can say a beautiful couple. So if you can all join with me, and I'm the one who talks. Amen? Amen. All right, let's all pray together. Mwache tuombe kwa pamoja. Heavenly Father, Baba Mungu, you are the Savior. Wewe ni Mwokozi. You are the designer of this marriage. Ni wewe ndiye umepanga ndoa hii. And we turn to you this morning. Na tunakurudia kwa siku ya leo. Asking that you be glorified. Na tukikuomba upate kujitukuza. For what takes place here today. Kwa ajili ya kazi itafanyika mahali hapa siku ya leo. That this ceremony would honor. Na hii sherehe ikuangalie Bwana. It would honor you and reflect the seriousness. Na ijulikane kwako na upate kuiangazia mwenyewe. Of the vows. Kwa ajili ya yote. The covenant that this couple will make today. Kwa ajili ya patano ya na uamuzi ya hawa watu wawili kwa siku ya leo. May this ceremony be fitting lightly. Acha hii sherehe iangae sana. As they commit themselves before you. Na kama wamejitokeza wao wenyewe mbele yako. Not only in the presence of the church. Lakini sio kwamba wamejitokeza kwa ajili ya kanisa lenyewe. But in front of God. Lakini ni kwa ajili yako Mungu. As they going to submit to themselves. Na wenyewe wapate kunyenyekea mbele yako. And I want you, Lord, to seal their vows. Na ninakuomba Bwana upate kuwashughulikia mwenyewe. In Jesus' name we ask. Na katika jina la Yesu ninaomba. Amen. Amen. Tumekuja hapa siku ya leo to celebrate with Siddiqui and Aisha this celebration, a special celebration. They're showing you how much they love each other. Na tunakuja siku ya leo kusherekea sherehe hii ya Aisha na Siddiqui ili wapate kuwaonesha jinsi na aina gani wanapendana. God knows their heart. Mungu ndiye anajua mioyo yao. God see the heart. Mungu ndiye anaona mioyo yao. We don't. Sisi hapana hatujui. That's why they're here today. Ndio maana wako hapa siku leo. To show you. Kwa kuonesha wewe. That they can make themselves one body. Na wanataka wakue mara moja mwili mmoja tu. And Jesus says in the Bible. Na Yesu anasema katika Biblia. I came that they might have life.
na nilikuja nuru ya uzima. And that they might have it more abundantly. Na ili watu waipewe nuru zaidi na zaidi. And the abundant life from many people is impossible dream. Na mafikiri ya wanadamu kwa kupokea hiyo hiyo nuru haiwezekani. But with God, lakini katika Bwana, nothing is impossible. Hakuna kisichowezekana kwa Mungu. We have a proof here. Na leo tuna uhakika mahali hapa. Another way that God provides for this full life. Na njia ingine ambayo Mungu analitokeza katika uzima huu is creating those who will love us. Na inakwenda kuonesha kwa ambaye yule anaopenda, anaotupenda. And today, na leo hii, two lives, watu wawili wanapendwa, wanapendana, will be united, wataunganishwa. Not in your presence. Sio kuoneshana, sio kuoneshwa nje tu. Lakini katika kuhakikishwa mbele ya Mungu. Sadiki na Aisha, mnapendeza sana. Ah, ndugu umechagua vizuri. Na leo hii Sadiki na Aisha wanaenda kudemonstrate jinsi wataishi katika hii upendo kinaganaga. By giving themselves. Na kujitoa wenyewe. To each other. Kujitoa wenyewe kwa wao wawili. So God. Kwa hiyo Mungu. Has ordained that man as the spiritual head. As the responsible. Na yeye ndiye mwakilishi responsable. Provider. Huyo ambaye atakuwa msaidizi. And the initiator of love in the human relationship. Na huyu ndiye atakuwa anahakikisha upendo na mawasiliano kamili. And it is God's purpose that you both, na Mungu katika mpango wake kwa wao wawili, love each other, wapendane wa mwenyewe kwa wenyewe. That you love your wife first. Utapenda kwanza mke wako. First of all, ya kwanza utapenda mke wako. Don't look to the left, don't look to the right, but look the beautiful treasure. Usiangalia kushoto wala kuume, lakini angalia trezora, angalia hii kitu siri kubwa. So you both, kwa nyinyi wawili, stand before us as children of God. Na mumesimama nyinyi wawili kama vile watoto wa Mungu, redeemed
by Jesus Christ. Na ambao umekombolewa na Yesu Kristo. And through him. Kwa ajili yake. And by him. Na kwa yeye. He will bless you. Atawabariki. As long as you put him first. Na kadiri mutakapomtia Yesu Kristo mbele. So before or on, Siddiqui. Mbele wao Siddiqui. If you come home from work, unapotoka kazini, your wife hasn't made the dinner yet. Na mke wako hayapika chakula bado. She hasn't washed your socks. Usianza kutamuliza unafikiria nini? You still have to love her. Unatakiwa uendelee tu kumpenda hata ayakufanyia mbaya. Put your agree with that? I agree. Unafurahi hayo? Would you agree with that? Did you hear that? You didn't hear that. Yes. Unakubali hiyo? Yes. Yes. Thank you.
Not only for one day.
He made a covenant. Na ametia agano with Jesus Christ. Kwa Yesu Kristo. The Son of God. Aliye mwana wa Mungu. So I want you to take the ring. Nina kuomba ushikilie hii pete. And you put on her finger. Na umtia kwenye kidole. Yes. And repeat after me. Aisha. Aisha. I take you today. As my beloved wife. As my beloved wife. I will dream. I don't have to dream anymore. I don't have to dream anymore. Because I'm going to protect you. Because I'm going to protect you. I made a covenant with you. I made a covenant with you. I made a covenant with you that you will be. That you will be. On my side daily. On my side daily. Thank you.
Zaidi mumechukua agano na patano kwa nyinyi wawili. I am by the law of Australia. Kwa ajili ya sheria ya Australia. To perform this marriage. Kwa kuonesha ndoa hii. And but this is by the law of Australia. Hii ni kwa ajili ya sheria ya Australia. And also by the law of God. Na tena sheria ya Mungu. As his servant. Kama mtumishi wake. And in his holy word. Na kama vile mtumishi wake. Now, Sadiki and Aisha. Kwa hivi Sadiki na Aisha. Shall I say? Ningelisema? Yeah. You might kiss the bride. Ewe papa, ndugu zangu na mjambo yote ni yuko.
kwa kugabo mwizi na kya Yesu Kristo ije bajyo yatugira ngo ikima ifatanije ngo nabara urashobora gutandukanya gasabye mwana w'Imana z'ubahungira ngo ndaje mu muntu ngo dosaba gutandukanya uza wigaragaze sabye babugira ngo urugo rwabo uzabona kwa kwa matara mwami urakoze kuri kubikora nizeye ko umunsi mwami Sadiki na Aisha bagiye kumwe nibuze cyo byagiye mu ijuru. Amen. Stay united in prayer. Thank you, Pastor. Sisi tunakushukuru, tunakupigia asante Baba wewe mwema. Asante Baba kwa habari njema mfalme wetu. Ya Saidi na dada Aisha Bwana mfalme wetu acha kauni pamoja. Shiko yote ya maisha yawe yote kwa kutuja kwa katika cha na Yesu Kristo. Tunavunja kazi yote ya nguvu shetani na pepo yote ya kila aina ya kufunja majaji. Katika jina la Yesu Kristo, yende moto milele. Amen. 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 Father, we come to you now. We ask the blessing to be upon our sister and our brother. Lord, they have made a covenant before you. And now, Father God, they promise to surround themselves with the angels that will protect them, protect their relationship, protect their family, to be an example to the world that we, as a Christian, we love, not worldly love, but the love that comes from heaven. So, Father God, now we ask as a minister here of the gospel, and also with the families and friends, we ask to bless them, bless everyone. In the name of Jesus, amen, amen. Amen. Siku upimwe kwa miaka unatafsiri majira usuiwe na muda umejawa na nguvu ndio maana na kuita baba moyoni mwangu najawa sifa na ujasiri katika wewe hakuna wakuniangusha ndani yako ninasimama Siangami, hey, yeah.
hai hamasura. Sio kwamba watu wenye furaha tu. These people are very happy too. Hawa watu nao wana furaha pia. And as a minister and also as a representative of the church, as a representative of the Australian government. Kama vile mhudumu na mtumishi wa Mungu tena mwanasheria katika akiwakilisha Australia. Kwa sheria nina hakika ya kusaini vikaratasi yoyote ile, ninawapatia hii certificate ninyi wawili. And that will make you husband and wife. Now it's my privilege to introduce you to Mr. and Mrs. Sadaki, an Asian husband and wife. Aisha kuwa mume na mke. Thank you.
Street.